at the greetings Paul was writing to them, brethren at Corinth, and he was telling them, the churches of Asia greet you. Aquila and Priscilla greet you heartily in the Lord with the church that is in their house. What a special. So I don't know if God, you know, everything can be possible with God, isn't it? Unaweza kuamka ukuta Bible yako imebadilishwa. Sasa sio hiyo church, ni hiyo church umseria kwenu. What a special. You know anything can happen? If God opens to write some extra words in this Bible, just as was talking about the church which was meeting in the house of Priscilla and Aquila, would you be a member of that church? Well, as person, I also believe the churches that Christ was speaking about in the book of Revelation, they could have been home sales. Well, as person, in which one do you belong? Well, as person, kwezo kanisa simialikuwa pale kanisa sapa wewe pale katika kitabu cha ufunuo, wewe ni wa kanisa gani pale? Bwana asifiwe. Hallelujah. Which one do you belong to? Bwana asifiwe. Me, I come from a fellowship called Philadelphia. I don't know which is yours. Bwana asifiwe. So we want to see what God has been doing in our home cells. There's a home cell called Hope Home Cell. Bwana asifiwe. Hope Cells Home Cell is meets at Elizabeth Kariuki's home. And the church that meets at Elizabeth Kariuki's home, the Hope Church, can you please come? Praise the Lord. I thank the Lord this morning because it's the church that meets at Elizabeth's house. We love the Lord and I appreciate the fact that we meet and encourage one another and we have a song to present. Welcome. There is a name I love to hear, I love to sing, it's worthy. It sounds like music in my ear, the sweetest name on earth. Oh, how I love Jesus. What God has been doing upon their lives, and after Trumpet will be having Kamuru, the church that meets at Mrs. Morioki's home. What has been so Trumpet, then Kamuru. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord, church. Amen. We are Trumpet Fellowship and we have songs to bless the Lord. Amen. I have a song to sing to Jesus. I hear the bells, Jesus is coming. Believe or not, you'll see him coming. Land of the kingdoms opens bright. I have a song to sing to Jesus. I hear the bells, Jesus is coming. Believe or not, you'll see him coming. Land of the kingdoms.
Asifiwe. Ndio shirika wa Kamuru, tunashukuru Mungu kwa tunamiti kwa Mr. Muriuki na tumeona wema wa Bwana. Tunaenda ku present two phases, a memory phase, na najua mtabarikiwa. Jeremiah chapter 9 verse 23-24, it says, this is what the Lord says, let not wise man boast of his wisdom, or the strong man boast of his strength, or the rich man boast of his riches, but let him whom boast about this, that he understands and knows me, that I am the Lord who exercises kindness and righteousness on earth. For in this I delight, declares the Lord. Be blessed. Hallelujah. Hallelujah. They seem to have been beating. Amen. That's not a cosmetics exercise. We praise God for them. People have been meeting. You can tell they have been in a class. In a church. Yes. Father's person. To the church that meet at Kamuru. May God bless you. Uplift you. And keep the fire burning. Hallelujah. Amen. I'm telling you, a master very soon is coming. And he's coming with a reward. Hallelujah. May God bless you. We will have the high believer side, and then we hear the announcement after the high believer side, and we can also be able to give an offering. Pana spesa. Bwana asifiwe. Hii ndio kanisa inakutana Highway Riverside. We are now 1 month old. Na Mungu ametenda mambo makuu na mazuri miongoni mwetu. And we started as a CBR, so I am encouraging you people to join CBR. Through joining CBR, mutaenda mpaka mtakuwa fellowship. We are going to present a song in form of a poem, and we are going to encourage somebody. And when we talk of a brother, we are talking of sisters as well. Be blessed. Encourage brothers. Do not stumble. Though they are far, be dark as night. There is a fire to guide the humble. Trust in God and do the right. Let the road be rough and bare, and his end far out of sight. Foot in bravery, strong or weary. Trust in God and do the right. Perish policy, perish dying, perish all that fear the light. Whether losing, whether winning, trust in God and do the right. Simple rule and safest guidance. Inward peace and inward light. Star upon our path abiding. Trust in God and do the right. Some will hate you, some will love you, some will flatter, some will slight. Since the man I look above him, trust in God and do the right. Courage, brothers, do not stumble. Though your path be dark as night, there is a star to guide the humble. Trust in God and do the right. Asifuwe masihi. Miokoka Yesu ni Bwana. Tunafurahi kuwa weponi mwake. We are desiring to grow even deeper in God. Bwana asifiwe. Hatutaki kumzoea Bwana, so we are working so hard to be more like Christ. Amen. Sana kwa sababu sasa tuko na pastors wawili na tunaona ni Mungu tu ameturehemia na tunashukuru sana. Bwana asifiwe. Hii yetu atukangi mahali moja, we rotate. Kwa hivyo kila mmoja wetu hapa tunaingianga kwa nyumba yake kila Tuesday. Tukitoka huku tunaenda kwa yule mwingine, and that is the way we live, we love each other. Na hao walitoka kwetu na tunasiana, tunawamiss. Lakini tunashukuru Mungu. God bless you. We are presenting a song na tunajua mtabarikiwa. Liko lango moja wazi, 2, 3. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote wa
My name is Eric, and this is the church that meets at Mr. Wainaina's home every Thursday from 6 p.m. round to 7 or at times to 8. And today we have a presentation that is in form of a memory verse, and it is from the book of Psalms 1:6. It says, "Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stands in the way of sinners, or sits in the seats of mockers, but his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaves does not wither. Whatever he does prospers. Not so with the wicked, who are like chaff that the wind blows away. Therefore, the wicked will not stand in judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish." Be blessed. As I'm concluding, I want to read Revelation chapter 22, verse 12. The Bible says, "And beyond, I am coming quickly, and my reward is with me to give to everyone according to his work." Then, I also wanted to read the Revelation also, 20 from verse 11. "Then I saw a great white throne, and him who sat on it, from whose face the earth and the heaven fled away, and there was found no place for them. And I saw the dead, small and great, stand before God, and the books were opened, and another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged according to their works, by the things which were written in the books. The sea gave up the dead who were in it, and death and Hades delivered up the dead who were in them, and they were judged, each one according to his work. Then death and Hades were cast into the lake of fire. This is the second death. And everyone not found written in the book of life was cast into the lake of fire." Father's question. From those scriptures that I've read, I'm going to sing a song. Then I sit down. Father's question. You know, there are so many songs in this Bible. So I will sing a song from those scriptures. You can listen. Tutamwona Yesu akirundi na ujila wake mkononi kumlipa kila mwanadamu kwa kandili na matendo yake. Tutamwona Yesu akirundi na ujila wake mkononi kumripa kila mwanadamu kwa kadiri ya matendo yake. Nikawaona wafu wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na kila mtu akahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Na kila mtu wakahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Bahari nayo pia ikawatoa wafu wale walio ndani yake. Nchi nayo pia ikawatoa kila mtu akahukumiwa. Nikawa chaenzi na kila mtu akahukumiwa sawa sawa na matendo yake. God bless you.
ndugu yangu Harrison kwa kazi jema na wimbo mwema. Amen. We give glory to God. Tukufu kwa Mungu. We also thank God for the presentations. Shukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo tumefanya. Truly God is at work among us. Hakika Mungu yuko kazini kati yetu. And may God bless you. Mungu awabariki. Let's see the leaders of the home cells. Tukutane viongozi wa haya makanisa ya kijamii. Please come here, leaders of the home cells. Please come to the front. Njoni hapa mbele. Bwana asifiwe. Amen. Ah, lazima tutambue kwamba wanafanya kazi jema, sio? Mm-hmm. Amen. Amen. Can you give a clap to the Lord for this leader? I'd like to ask them to introduce themselves. Say, my name is so and so, so that some of you have seen in the bulletin. Unaona jina ambao kiongozi lakini humjui. Or the contact person we have in the bulletin, lakini wajui. I would like you to know them, and then we shall pray for them. Bwana asifiwe. Jina langu naitwa Tatizo Mjek. Mimi ni jita ya Pope Ose. Na nimeokoka Kristo Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Josephine Muriuki. Na nina lead Ose ya Kamundu. Na Bwana amekuwa mwema kwetu, tunamshukuru. Praise God. Amen. Mrs. Mashiri, I am the leader for Kipawa North, and also the assistant in Munduto. Amen. Praise God. Amen. Naitwa Anthony Munene. I lead Bypass Junction Homse. Amen. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Harrison Njage, leader Philadelphia Homse. Bwana asifiwe. Majeli Jeni Mshori, nimeokoka, Kristo ni Bwana, na I'm the leader of Homse ya Highway number 5 in the bulletin. We usually meet on Thursdays. Bwana asifiwe. Naitwa Joyce Kimeu, tunakutana kila Thursday Beverly Hills kwa nyumba ya mzee anaitwa John Kimeu Mutuku. Karibuni wote. Bwana asifiwe. Naitwa Pamela Njichi, Homecell ni Drumville. Tunakutana Saturday from 6 to 7 p.m. Kwa bulletin na Joy maandikwa Thursday. The reason is that hiyo Homecell wakati ilisimama muliona ilikuwa na watoto. Actually the children began the Homecell and invited as parents. And so for us to find a convenient time ya kujoin home Homecell, tukaiweka Saturday because you are available on Saturday. So we give glory to God. Wale wanatoka sehemu za Drumville, you are welcome. Bwana asifiwe. My name is Mrs. Kahonge. I'm a leader of Kenan Fellowship. Huko tunakata kuitwa siwezi. Unaitwa Kanan. Bwana asifiwe. Naitwa Ruth Kariuki. Leader wa cell ya Dry Central. Tunakutana Saturday kutoka saa 12 hadi saa 1, na our location is east ya kwanza ya shule Bayaroi Primary. Bwana asifiwe. Naitwa Catherine Mutunga. Ninaongoza Ebenesa. Nakutana on Tuesdays saa 1 mpaka saa 2 na saa ingine hizo time tunasipitisha. Bwana asifiwe. Tunachelewa that is kwa sababu saa ingine tunaomba na tunasikia vizuri. Bwana asifiwe. Tumewakaribisha wale wako karibu na kwetu ili wakaweze kujiunga nasi. Bwana asifiwe. I'm Jennifer Mwikali, but in the bulletin ni Mrs. Baraza. Imeandikwa Mrs. Baraza, fellowship ya Riverside Highway. Ukiingia on the rough road,
Mwisho yake kabisa kuna mto. That's why it's called Riverside. Iyo area. You can join us on every Monday. You start the week well. Kwanzia asubuhi early in the morning, 8:30 to 9:30. You're welcome. Maybe you should tell us what Jennifer Mwikali and Mrs. Baraza are the same person. Yes, they are the one and the same person. I'm married. My husband's name is Mr. Baraza. That's why I included him in the list, so that he may not feel left out. Okay. Amen. Amen. My name's Waira Natayas. Pale 26, ours is a rotating one. Now we call upon all the ones that come from that area. Please, you're welcome. Most of the times we meet at my place, and you be blessed. Please join us. Praise God, Church. Amen. My name is Virginia Musioki. We meet at our fellowship is Quickmart Junction in the Bulletin. We meet at Salome Kasioka's house, which is near the junction. So when you're at the junction, you can call my number. It's in the bulletin. We meet on Tuesday at 8 a.m. up to around 10. Welcome. Amen. Vanessa Sifue Kanisa. My name is Nora Kemuto. Mimi ni assistant. Fellowship yetu ni Berea. Tunameet kwa Mr. Masharia. Hayuko sahihi ametoka. Mimi ndio nimesimamia. Na mbarikiwe sana. Amen. Praise God. My name is Esther Luva. Our fellowship is in Manyata, beyond Philadelphia, beyond Berea. And we thank God. We only a month old, and we bless the Lord. Praise the name of the Lord. We give glory to God for you. Thank you for the ministry that you are leading. And God will bless you. Can you stretch our hands to them as we pray for them? Father, may you be glorified as you anoint these dear brethren, Lord. Oh, that you guide them, Lord. May the mantle you put on them, Lord, not be in vain, Lord. But that God, you're going to use them. That many shall find your blessing through them. And they lead these cells, Lord. We pray that you give them vision and direction and strength and faith. Favor and anointing na pia utawateua and a father na baba you're going to use them na kwamba utawatumia to bring many to yourself kuleta wengi kwako and to grow the brethren in their faith na kuweza kukua wapendwa ndani yao in the name of Jesus Christ katika jina la Yesu Kristo and through them Lord na kupitia kwa Bwana their neighborhood shall come to know you Jesus Christ majirani wao watakuja kukujua kupitia jina la Yesu Kristo to live eternal life kwamba kwake tuna so we commit them before the Lord na kwa hivyo tuwaweka watu mbele zao and command your blessing upon them. Pia tunamurisha baraka zako jia. Every battle they could be gone through. Kila vita ambayo wanaweza kuwa kipitia. We declare you shall give them victory. Tunatangaza kwamba tuwapatie ufanisi. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. And we say thank you. Na tunasema asante. In Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. God bless you, our leaders. Mungu awabariki viongozi wetu. Thank you for the ministry you are carrying. Shukuru kwa ajili ya huduma ambayo mnabeba. Amen. Amen. I'd like to share a few things from scriptures. To shiriki mambo machache kutoka maandiko. Now begin by reading in the book of Joshua chapter 21. Nitaanza kwa kusoma kitabu cha Yoshua 21. From verse 43 to 45. The Bible says, so the Lord gave to Israel all the land which he had sworn to give them to their fathers. And they took possession of it and dwelt in it. The Lord gave them rest all around, according to all that he had sworn to their fathers. And not a man of all their enemies stood against them. The Lord delivered all their enemies into their hand. Not a word failed of any good thing which the Lord had spoken to the house of Israel. All came to pass. Basi Bwana aliwapa Israeli nchi hiyo yote ambayo aliapa kwamba atawapa baba zao nao wakaimiliki na kukaa mumo. Kisha Bwana akawapa raha pande zote sawasawa na hayo yote aliyokuwa
awaambia baba zao wala katika adui zao zote hakusimama hata mtu mmoja miongoni mwao mbele zao. Yeye Bwana akawatia adui zao wote mikononi mwao. Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lilokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli, yalitimia mambo yote. Tuombe. Father, in Jesus' name. Baba, katika jina la Yesu. Speak to us today through your word. Tunenea siku ya leo kupitia neno lako. We need your encouragement, Lord. Tunahitaji kuishwa na wewe. We need your strengthening, Lord. Tunahitaji kutiwa nguvu na wewe Bwana. We need direction, Father. Tunahitaji mwelekeo Bwana. Therefore we commit our ears and our hearts to you, Lord. Hivyo tutoa masikio yetu na mioyo yetu kwako Bwana. We rebuke every spirit that hinders your word. Tunakemea roho yote ambayo inafunga neno lako. And we receive your word by faith. Na tunapokea neno lako kwa imani. And build your people. Na unapojenga watu wako. Dear church, na ukajenga kanisa lako. In Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. I like to say that God has given us Ruai. Nataka kusema kwamba Bwana ametupatia Ruai. Those of you in Kamuru, God has given us Kamuru. Wale ambao wako Kamuru, Mungu amewapatia. God has given us Drumville. Mungu ametupatia Drumville. I like to tell the cell leaders. Nataka niwaambie viongozi wa haya makanisa. It should be done the area that you are operating in as your possession. Kwamba ukachukue mahali ambako unaongoza kama mahali umemiliki. Praise the name of the Lord. And the Bible tells us, Biblia inatuambia, that when God gave the land of Canaan to the children of Israel, kwamba wakati Bwana alipatia nchi ya Kanaani kwa wana, He told them enter in and possess. Aliwaambia kwamba wakaingie na wakaimiliki. Even when it has been given to you officially, hata wakati imempatiwa kirasmi, it is not yours until you take initiative and possess. Si yako mpaka utakapochukua jukumu na kuimiliki. And I want to say the cell members, nataka kusema kwamba wale washiriki, possess the area of your operation. Miliki mahali ambako mnafanya kazi. Declare the supremacy of Jesus in the area of your operation. Tangaza ubwana wa Yesu Kristo katika. Declare that God has brought you there for a purpose. Hebu katangaze kwamba Mungu amekuweka mahali pale kwa kusudi. Take the land in the name of Jesus. Chukua ile nchi katika jina la Yesu. In the spiritual realm. Katika hali ya kiroho. Rule in that land. Ongoza mahali pale. Declare Jesus in that land. Tangaza Yesu mahali pale. Let the supremacy of Jesus. Na ukubwa wa Yesu Kristo. Be exercised in the area through you. Ukafanyike kazi mahali pale kupitia kwako. Praise the Lord. Amen. You know, if every home so decided that this area is our area. Kama kila kanisa la kinyumbani ikasema kwamba hii ni take it for Jesus. Na tunaimiliki kwa ajili ya Yesu. There is a church you can take whole area for Jesus. Kama kanisa basi unaweza chukua kila mahali kwa ajili ya Yesu. I want to tell you something. Nataka niwaambie kitu. If you read the book of Joshua, ukisoma kitabu cha Yoshua, you realize utagundua that God did not send his angels to fight for them. Kwamba Mungu hakutuma malaika wake wakawapiga. He told them to enter in and possess. Aliwaambia waingie ndani na kumiliki. But when they did, lakini walipofanya hivyo, when they took initiative, walipochukua jukumu, God released his power to fight for them. Mungu akaachilia nguvu zake wapiganie. The only thing that prevents God from working, ndio ambacho kinazuia Mungu kufanya kazi, is us not taking initiative. Ni kwa sisi kutochukua jukumu. I want to see somebody who have never won a soul. Nataka kuchukua mfano ya mtu ambaye the only reason why you have never won a soul is sababu ya wewe kutokuwa, because you have never taken initiative. Ni kwa sababu hujawahi kuchukua, because when you decide to do something about it, sababu kama ungetaka and begin sharing your faith, na ukaanza kushiriki, God will provide the conviction. Mungu atapatia, God will touch the people. Mungu ataguza watu wake. The Bible tells us, Biblia inatuambia, when Joshua engaged the Canaanites in battle, wakati Yoshua alipokutana na Canaanites, and he prepared the children of Israel, said, let's invade them. Na akaambia wana Israeli kwamba hebu na when they begin in Jericho, wakati walipoanza Jericho, the Bible says, Biblia inasema, all they needed to do was go around, kila ambacho walitakiwa kufanya ni kwenda 7 times, mara 7, and then shout. Na halafu akapasa sauti, and the walls of Jericho fell down. Na kuta za Jericho zikaweza kuanguka. Who made the walls of Jericho fall down? Nani alifanya kuta za Jericho? The children of Israel did not touch them. Wana wa Israeli hawakuzikuta. And even if they tried to push them, they could not fall. Na hata kama walijaribu hawangeweza kuangusha. What happened? Nini kilifanyika? The walls fell on their own. Kuta zilianguka. As far as a human being could see. Kama vile mtu angeweza kuona. It was divine intervention. Iliniwa hali ya kiungu. They did something. Walifanya kitu. And God did something greater. Na Mungu akafanya kitu kikubwa. When you take initiative in your life, unapochukua hatua katika maisha, there's more than you can do. Kuna kidogo unaweza kufanya. Make God do something.
something greater. And the accomplishment is always greater than your effort. Always greater than your ability. Itakuwa nguvu zaidi kuliko vile wewe unaweza. Listen to this, brethren. Angalia hii wapendwa. We can do more than we can. Tunaweza fanya zaidi ambayo tunaweza. We can do more than our ability. Tunaweza fanya zaidi ya uwezo wetu. Because we only need to take initiative. Kwa sababu tunastahili tu kuchukua. And then God's ability comes in. Na uwezo wa Mungu unaingilia kati. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Some of the greatest victories I ever accomplished. Ya ushindi mwingi ambao nimewahi kushinda. Particularly in the spiritual realm. Hasa katika hali ya kiroho. Have been at my weakest. Imekuwa ni katika unyonge wangu. Bwana asifiwe. Amen. And by the way, God does not require your strength. Mungu hahitaji nguvu zako. God does not even require your experience. Ama ujuzi wako. It's not our ability that makes us win spiritual battles. Si uwezo wetu ambao unatufanya tushinde vita vya kiroho. It's our availability for God to use us. Kupatikana kwetu kwa Mungu atutumie. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. And the children of Israel, wana wa Israeli, when they were available, wakati walipatikana, to go around Jericho, kwenda kuzunguka Jericho, God, I believe, sent his angels. Mungu anaamini akaanza kutuma malaika wake. And they pushed the wall down. Na wakaangusha zile kuta chini. Bwana asifiwe. Amen. When they went to another town, walipoenda katika jiji lingine, and the town rose against them. Na ile jiji ikaanza kuinukia. Again God gave them victory. Na Mungu pia akawapatia ushindi. And the Bible tells us, Biblia inatuambia, one time the Canaanite kings, wakati mmoja wale wafalme wa Kanaani, over 10 came together. Zaidi ya 10 wakaja pamoja. We must fight these Israelites. Lazima tupigane na hao Israeli. And the Bible says, Biblia inasema, God gave victory to Joshua. Mungu akapatia Yoshua ushindi. Not because Israelites were more. Kwa sababu Israeli walikuwa zaidi. They were fewer. Walikuwa wachache. When we are on God's side, wakati uko katika upande wa Mungu, we may be few, tunaweza kuwa wachache. But we always get the victory. Lakini tutakuwa tu. Because he fights for us. Kwa sababu anatupigania. And with us. Na kana kati. And so the Canaanites were defeated. Na kwa hivyo Kanaani wakashinda. And they ran away. Na walipokuwa kikimbia. The Bible tells us. Biblia inatuambia. The Lord rains hailstones on them. Bwana akatilia mvua ya mawe juu yao. I don't know if you have ever had a hailstone fall on you. Sijui kama umewahi kusikia ile mvua ya mawe ikikunyeshea. In Kikuyu we call it buraya bebe because it's like a maize seeds falling on you. Yeah, ni kama mvua ya mahindi na kuanguka. Those are small things. Haya ni but even to God leaned on them hailstones the size of a man's head. Mvua ilikuwa ikinyeshea wale wa Kanaani ni ilikuwa kichwa kama kitu kichwa. I can imagine when God releases those hailstones the size of a man's head. Naweza tafakari wakati Mungu anachilia mvua yenye coming with the speed of gravity. Ikija na ile mvuto wa gravity accelerating at a speed of 9.8 ikikuja chini na meter per second kwa kasi kubwa sana. When it hits somebody, ikigonga mtu, he is finished. Amen. Kwisha. And the Bible says more were killed by the hailstone. Na Biblia inasema ya kwamba wengi wakauawa na hiyo mvua. The sword of Joshua. Kama vile walikuwa. And I'll tell you this. When you take initiative, unapochukua hatua, more would be done by the Lord. Wengi atafanyika na Bwana. In your locality, katika sehemu yako, in your ministry, katika huduma yako, and what you can do. Zaidi ya yale wewe unaweza fanya. You understand what I'm saying? Unaelewa vile we can do more than we can. Ninaposema tutafanya zaidi ambayo tunaweza. Hallelujah. Amen. You can do more than your ability. Unaweza fanya zaidi ya uwezo wako. And so Joshua, na kwa hivyo Yoshua, with his four army of Israel, walipochukua watu wa Israeli, they were able to conquer the whole of Canaan. Waliweza kushinda sehemu yote ya Kanaani. And then the Bible says, basi Biblia inaendelea kusema, and God gave them peace all around. Kwa maana Mungu akapatia amani kila mahali. And rest all around. And they divided up between themselves. Na wakaanza kugawanya mali. Everybody hold had his inheritance. Na kila mtu akachukua urithi wake. And then the Bible says. Alafu Biblia inasema. And not a man. Na sio hakuna yeyote. Of all their enemies. Katika adui zao wote. Could stand against them. Angaweza kusimama dhidi yao. Bwana asifiwe. Amen. Was it because of their strength? Ni kwa sababu ya nguvu zao. They had great power and strength in the Lord. Kuna nguvu nyingi katika Bwana. It is activated through our actions. Inafanyishwa kazi kupitia hatua ama kazi zetu. People in the cells. Watu katika hizo kanisa. Organize yourself to evangelize your area. Hebu jipangeni muweze kuhubiri and see what is God is going to do. Na muone yale Mungu anaweza fanya. Begin praying and claiming every person in the neighborhood for Christ.
anzeni kuomba na kuitisha kila mtu. As you take initiative. Na unapochukua hatua. God will do something. Mungu atafanya kitu. Hallelujah. Amen. And you get your victory. Na utapata ushindi wako. Hallelujah. Amen. We are aiming that in a time we are going to multiply ourselves. Na hiyo wakati tutaweza kujiongeza sisi wenyewe. So we are going to have more home sales in kwa, time. Kwa hivyo tutakuwa na makanisa ya kinyumbani nyingi. We like to have at least 100 home sales. Tunataka kuwa na kama 100 hivi. So that we say in this church. Niposa tuseme katika kanisa. Every member is a member of home sales. Ya kila mmoja wetu atakuwa wa kikundi cha makanisa ya kinyumbani. And that way every member is a worker. Kwa hivyo kila mmoja wetu atakuwa mfanyikazi. Every member is serving the Lord. Kila mtu atakuwa akimtumikia Bwana. So if you are not a member of a home in a home cell. Na kwa hivyo kama wewe si mwanashirika wa kanisa la moja hili la kanisa. I'd like to urge you to become a member. Ningetaka kuhimiza ukuwe mmoja wa wao. Not a word failed. Hakuna any good thing which the Lord has spoken to the house of Israel. Hakuna neno lolote katika jambo lililoanguka kulingana na yale Mungu alikuwa amenena kuhusu Israeli. Do you know why all came to pass? Unajua ni kwa nini yote yalikuja kupita? Because they entered into possess. Kwa sababu waliingia katika hali ya kumiliki. Enter in. Kuingia ndani. If you are outside a home cell, enter into a home cell. Kama uko nje, ingia ndani. Our purpose is that we shall serve in our neighborhood. Jukumu letu ni kwamba tutatumikia majirani wetu wote. And by the way, hata hivyo, I can assure you that when you enter a home cell, you are going to grow. Naweza kuhakikishia kwamba ukijiunga na vikundi hivi utakuwa. And the Lord is going to strengthen you. Na Mungu atakutia nguvu. And the Lord is going to bless you. Na Mungu atakubariki. There is this thing we call blessing. Kuna hiki kitu tunaita baraka. I don't think anybody does not need a blessing here. Sidhani kuna yeyote ambaye hahitaji baraka hapa. We all need a blessing of the Lord. Sote tunahitaji baraka za Mungu. And one of the ways the blessing is going to come. Mojawapo ya vile hizi baraka zitakuja. It's because what we say here in the pulpit. Kwa sababu yale ambayo tunasema hapa. When we speak in the name of the Lord. Tunaponena katika jina la Bwana. You take it and do it. Unachukua na kuifanya. Bwana asifiwe. Second Chronicles. Mambo ya Nyakati ya pili. Chapter 20. 20. I believe verse 20. Mimi ni sura ya 20. The Bible says. Biblia inasema. A man, a king called Jehoshaphat stood and said. Falme anaitwa Jehoshaphat alisimama. Hear me, O Judah. Hebu nisikize enyi Yuda. And you inhabitants of Jerusalem. Na enyi washiriko wa Yuda. Believe in the Lord your God. Amini Mungu wenu. And you shall be established. Na mtaweza kufanikishwa ama ku. Believe his prophet. Hebu kaamini wanabii wake. And you shall prosper. Na mtaweza kufanikiwa. You know, many times you stand here and proclaim what the Lord says. Hata mimi tunaposimama hapa na kutangaza yale Bwana anayosema. And I hear some people say that you don't have to do everything the pastor says. Na nasikia watu wengine wakisema si lazima ufanye yote ambayo mchungaji anasema. And some of you actually after we have preached the word of God. Na wengine baada ya kuhubiri na. It's just come you don't do it. Unaenda tu hivyo haufanyi. You are what James calls a hearer only. Uniwaya kama Yakobo aliyouita watu ambao wanasikia tu. Bwana asifiwe. Let me tell you there is a blessing you miss. Hebu nikwambie kwamba kuna baraka ambayo unakosa. The Bible here says, Biblia hapa inasema, believe in the Lord your God. Amini ni Mungu wenu. And you shall be established. Na mtaweza kufanyishwa. Believe his prophets. Hebu kaamini wana manabii. Why believe his prophets? Kwa nini ukaamini manabii wake? Because prophets don't speak their word. Kwa sababu manabii hawana God's word. They say, wanasema asema Bwana. I'm not talking about some self-styled prophets. They are not self-styled prophets. Sisemi hao manabii ambao wanajifanya manabii. They even actually choose, they don't call them the messiah and so. Prophet so. Wanajiita nabii. And prophet so and so. Nabii fulani wa fulani. True prophets don't call themselves prophets. Manabii wa kweli hawajiiti manabii. Bwana asifiwe. Amen. And the point is, jambo ni hili. Prophets, true prophets speak the word of the Lord. Manabii wa kweli. And when I stand here and speak the word of the Lord, I'm prophesying. Ninaposimama hapa na kunena na Bwana. I'm speaking God's word. I'm saying thus says the Lord. Ninaongea kuhusu. When I say the Bible says. Ama Biblia inasema. I'm speaking prophetically. Ninaongea hali katika hali ya. If you don't believe me. Kama hutaniamini mimi. Shauri yako. Pole. Roho utakosa baraka yako.
And some of the things we say here, na baadhi ya mambo mengine ambayo they are meant to be a blessing to you. Yanastahili kuwa baraka. When we say every member, make sure you are in a cell somewhere. Tunaposema kila mwanashirika kanisa, I can guarantee you be blessed for it. Na kuhakikishia kwamba utabarikiwa kwa ajili hiyo. Praise the Lord. Amen. That's one of the secrets of the blessing of the Lord. Hiyo ndio baadhi ya siri ya baraka kutoka kwa Bwana. By the way, hata hivyo, as a pastor in this church, kama mchungaji wa kanisa hili, there's no way you can disregard me and expect that you have favor with God. Hakuna vile unaweza kunipuzilia na ukachukua kwamba utakuwa na kibali. There's no way God will give me a word for you. Hakuna vile Mungu atanipa neno kwa ajili yako. Yeah, I don't care. Alafu ukasema kwamba I expect God to bless you. Alafu unangojea Mungu akubariki. It's not possible. Haiwezekani. And one of the things I'm very sure I do, na baadhi ya mambo mengine ambayo ni hakika nafanya, I won't want to speak anything outside God's will and God's word. Hakuna vile nitaongea mambo nje ya, but I know for me if I did it, kwa sababu nikifanya hayo, I can earn a curse on my life. Ninaweza pata laana katika maisha yangu. But now for you, if you don't do what God's word says, lakini kwa sababu when you speak it here, vile Mungu anavyosema tunapoinena hapa, you're not doing yourself a favor. Haujifanyii mwenyewe kikibali. You're becoming your own enemy. Unakuwa adui wako mwenyewe. Bwana asifiwe. Amen. So I want to say join home cells. Hebu nitasema jiungeni na makanisa ya kijamii. If there is no home cell in your area and you want to be in a home cell, kama hakuna mmoja karibu na wewe na ungetaka kuwa, come and speak to us. You know how to start home cells. Njoo tuongee nasi, tunajua jinsi ya kuanzisha. We will start one for you. Na tunaweza anzisha moja kwa ajili yako. Come and see Pastor Misha. Njoo muone mchungaji Misha. I mandated him to help you in that area. Amepewa mamlaka katika hiyo hali. Praise the Lord. Amen. I'd like to go to the bulletin for a few minutes. Ningetaka tuende katika jarida zetu kwa muda mchache. And look at the bulletin. The Bible says, angalia jarida lako vile inasema, day after day, siku baada ya siku, in the temple courts, katika, and from house to house, na kutoka nyumba moja hadi nyingine, they never stop preaching, hawakuacha kuhubiri, and proclaiming the good news, na kutangaza habari njema, that Jesus is the Christ, kwamba Yesu Kristo ndiye Kristo. See where they are proclaiming? Unaona vile walivyokuwa kitangaza? From the temple courts, kutoka katika hekalu, you can say today from the church, kutoka kanisani siku za leo, they proclaiming in the church, tangaza kutoka kanisa, and from a house to, na kutoka kwa nyumba hadi nyingine, day after day from house to house, siku baada ya siku nyumba kwa. So we have a biblical basis for having meetings in houses. Na kwa hivyo katika hali ya kibiblia tunastahili kuwa na hiyo mikutano ya kinyumbani. I'm saying that because one time we were witnessing, kwa sababu nasema hayo kwa sababu siku moja alikuwa akimshuhudia, and I met a man, akakutana na mtu, and he said msikuje kwangu, akasema msije, msidhubutu kwangu, si kanisa. And I don't know why some of you think that the ministry should be carried out in the church only. Sijui kwa nini wengine wanafikiria kwamba huduma hii inastahili kufanyika kanisani tu. Ministry in the New Testament was carried out also from house to house. Huduma pia ilifanyika kutoka kwa nyumba moja hadi nyingine. In Acts chapter 2, katika Matendo ya Mitume 2, the Bible tells us in verse 43, Biblia inatuambia katika mstari wa 43, for the two, and they continued for the two, and they continued steadfast in the apostles' doctrine and fellowship, in the breaking of bread and prayers. Now these fellowships were not done in a church because they didn't have a church. Hii haikufanyika kanisani kwa sababu hawakuwa na kanisa. These fellowship happened in the house, from house to house. Shirika hizi zilifanyika nyumba baada ya nyumba nyingine. And that just was from meeting house to house. Na hivyo inatupatia ile nguvu ya kukutana katika manyumba zetu. And the Lord added to their number, verse 47. 47. Daily. Kwamba Mungu akaongeza watu wote kila siku. Added to the church those who were being saved. Alizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. And what is the church? Na kanisa ilikuwa nini? You were not adding to the building. Hakuwa anaongeza katika jengo. One of the first doctrines in the 20, again begin actually in the 10th century. One of the first doctrines mojawapo, a building, mojawapo ya mafundisho ya uongo ni it has a cross, kwamba jengo you can becomes a church. Inakuwa kanisa. In the Bible there is no building that is a church. Katika Biblia hakuna jengo ambalo ni kanisa.
Believers are the church. Waaminio ndio kanisa. So we are the church. Sisi ndio kanisa. So if you come from a certain area, that home is the church in that area. I'd like you to be saying to one another, we are the church in this area. And if you live in that area, by joining the home cell, you are joining the church in that area. Kwa kujiunga na kile kikundi na kujiunga na kanisa sehemu hiyo. Bwana asifiwe. Amen. I would like to read a few benefits about of being in a cell. Nataka nisome baadhi ya faida ya kuwa katika makanisa. Number one, it promotes the most effective method of evangelism. Moja hapo ni kwamba inainua njia nzuri ya kufanya uinjilisti. Number two, ya pili, people are empowered. What more groups do more than they can ever do. Watu wanapewa nguvu katika vikundi vidogo kufanya zaidi ambao wangeweza. If you want to serve the Lord, ikiwa unataka kumtumikia Bwana, that's where to begin. Hapo ndipo unastahili kuanza. That small group, katika kikundi hicho. Number three, the vast number of people in the congregation are developed into leaders. Wale watu ambao wako katika kikundi kile wanaweza kukua kama viongozi. More leaders are developed in the cell than in the church level. Viongozi wengi wanaweza kukua kutoka ile kanisa la kinyumbani kuliko. And number four, ya nne, every individual is identified and recognized in the cell. Kila mtu binafsi katika kikundi kile anaweza kutambulika. Everybody is known. Kila mtu anajulikana. In a big congregation, a big church, katika kanisa kubwa, some may not be known. Wengine labda hawezi wakajulikana. In fact, some people say that they have been seeing you. Where did I see you? Na wengine watasema labda nimekuona, sijui nilikuwa na wapi. Oh, I have seen you but I don't know you. Nimekuona lakini sikukujua. But at the cell level we all know each other. Lakini katika makanisa ya kinyumbani tunajuana. That's why everybody is somebody. Ndiposa kila mtu ni mtu. Bwana asifiwe. Amen. And we need that benefit, all of us. Na tunahitaji hiyo faida ya kila mmoja. And number five, tano, people are found and encouraged. Watu wanaweza kupatiana. If you have a problem in the cell level, you share it. That's why you can get maximum support. Kama kuna shida na unaweza kuishiriki, unapatiwa ile hali ya kupatiwa nguvu. Praise the name of the Lord. Amen. You know, even when without saying, hata bila kusema, the cell is because people are close, people know, hey, wewe uko na shida. Watu wakiwa pamoja, watu watajua. They're trying to find out your problem and minister to it. Wanajaribu kutatua, kuangalia shida yako na kuitatua. I pity people who go to large churches. Na hurumia watu ambao wanaenda makanisa makubwa. And they are not in a cell. Na hawamo katika vikundi hivi vidogo. Because, kwa sababu they are just attenders. Kwa sababu wao tu ni watu ambao wanahudhuria. Of a gathering. Ya kusanyiko. But they can never experience as the sense of belonging. Lakini hawawezi wakahisi kwamba wako pale. That you get when you are a member of a small group. Ambao wangepata kama wangekuwa katika. And you like every member in our church to feel he belongs. Na tungetaka kila mshirika wa kanisa letu. You are well known. Ako mahali ambako. You are taken care of. Ambako anashughulikiwa. And you are saying leader can tell us that a brother here with a problem. Kwamba kiongozi wako atasema kwamba. And we can be able to help. Na tunaweza kusaidia. Hallelujah. Amen. Be members of a cell. Kuwa mshirika wa. And number six. Ya sita. The group is identified through the word. Kikundi hiki kinaweza identified through the word. Kinaweza kuinuliwa kupitia neno. You are able to feed one another the word. Mnaweza kulishana moja kupitia neno. Kuwa na ushirika. And relationship. Na uhusiano. But I would like to encourage that nobody should be alone in this church. Ungetaka kuhimiza hakuna yeyote anastahili kuwa na upweke kanisani hapa. If you just a lonely brother, a lonely sister. Kama wewe ni mtu tu peke yako. It is not God's order for you. Hiyo sio mpangilio wa Mungu kwako. So join a group. Kwa hivyo jiunge na kikundi. In your home area. Katika sehemu yako ya mahali unakotoka. And be part. Na ukawe mmoja wao. Of fellowship. Wa ushirika huo. And number seven. Ya saba. Mentoring occurs. Ila hali ya kujengana inatokea. And you need to be mentored. Na unastahili pia kujengwa. At close quarters. Katika hali karibu. I'm not reading the verses you read for yourselves. Sisomi maandiko utajisomea mwenyewe. And I'd like the home cell leaders to also go through this teaching.
Ningeuliza viongozi wa hivi vikundi wakapitia mafundisho. So your members are well established in the purpose of being there. Niposa wale washirika wakaweza kujijenga kupitia haya. So number 8, serving and ministry gifts are exercised. Kutumika na karama za huduma zinafanyishwa kazi. That's why you have all the time to pray for one another. Niposa mna wakati wote wa kuombea mmoja na mwingine. Minister to one another. Kuhudumia mmoja na mwingine. Is a time that is available, everybody can speak. Ni wakati ambao everybody can say something. Naweza sema kitu. So all participate. Kwa hivyo wote wanashiriki. When you participate, na unaposhiriki, your gift comes out. Kipawa chako kinatokea. Wanasifiwe. Amen. You never know your gift until you begin participating. Hautajua kipawa chako mpaka utakapoanza kukifanyisha kazi. And I can give you examples. Naweza kupa mfano. One time, wakati mmoja, I think I've told this story before. Nafikiri niwapatie hii hadithi hapo. We had a young man who was a member of our house in high school. Kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa ni mshirika kule shule ya. You know these people who are short and fat. Wale alikuwa mfupi na mnene. And he used to walk slowly. Alikuwa anatembea polepole. And thoughtful. Na and he appeared like he is one of these slow through in everything. Alikuwa anaonekana kama yeye ni mpole kwa mambo yote. And one day when we were doing in the house athletic competitions. Na siku moja walipokuwa kifanya michezo ya shuleni pale ya kukimbia. Somebody made fun because our house we lacked a candidate. Katika ile nyumba ilikuwa hawakuwa na wa kumshiriki. Somebody made fun says, "Wewe ukakimbia kijana." Ule jamaa mzito akaambiwa atokee akimbie. And when he was pushed like that, he said, "You think I can't?" Aliposukuma akasema unafikiria siwezi. And we thought it was great fun for this guy to say he can. Tulifikiria ni mchezo akisema anaweza. But one of wonders. Na maajabu ya maajabu. He took out his shot. Asiraki yake. And he was left with the running pair. You know, you were given a pair. Na for P. Akaacha. For P shot. He was in the P shot. Akaacha na ile swali ya michezo. And he went forward. Na akajitokea pale mbele. And we thought actually our house did not come here. But when the running began, wakati mbio ilipoanza, the slow guy became number 1. Yule jamaa mpole akawa nambari moja. And he broke the school record. Na akavunja rekodi ya shule. But his gift was not known. Kipawa chake hakikuwa kinajulikana. Before he participated. Kabla yeye kushiriki. Participation will bring out the gift God has put in you. Itatoa kile kipawa ambao Mungu amekuweka ndani yako. When we started the river church here. Tunapoanza kuanzisha kanisa. We had a young man. Tulikuwa na kijana mmoja. Called Muli. Ambaye alikuwa anaitwa Muli. Muli appeared like he is always feeling cold. Muli alionekana ni kana kwamba kila wakati alihisi baridi. And he appeared actually timid, fearful. Alionekana kama ni anauoga. The person who look at it, if you judge by the outside look, ukimwangalia tu katika hali ya nje, mzee hii gaya hakuna kitu anaweza. But one day, lakini siku moja, I called him to the front and said, "I want you to lead one chorus." Aliitwa hapa mbele akaambiwa aongoze pambio moja. And I didn't know he could lead. Sikujua kana kwamba angeweza kuongoza. And although he was fearful, hata kama na when he led the chorus, alipoongoza lile pambio, he surprised himself. Akajishangaza mwenyewe. I didn't know I can. Because he had led that, he has never led. Kwa sababu hajawahi kuongoza. Singing before. Kuimba hapo awali. After that he became a champion. Baada hapo akawa bingwa. Bwana asifiwe. And he went forward and taught himself how to play keyboard. Akaendelea na kujifundisha jinsi ya kucheza. He became very useful. Na akawa maana sana. Unless you get an opportunity to participate. Paka upate nafasi ya kushiriki. You may have a gift that is in you. Unaweza kuwa na kitu. It will never be known. Haitawahi kujulikana. But in that small group. Lakini katika kikundi. When there is freedom to participate. Bali kuna uhuru wa kushiriki. We never know we shall get our prophets from there. Tujui kama tunaweza. Our great evangelists.
ama kutoka musicians, our great singers, ama mwana, our international ministers, na mhudumu wa kiroho, may come from those cells. Inaweza toka kutoka vikundi hivi. Gifts are released. Vipawa huachiliwa. As we participate. Tunaposhiriki. So, hivyo, determined to get in a group where you people to participate. Jitahidi kuingia. And number 9 cell groups. Ya tisa vikundi hivi provide a place for new believers to grow. Inapeana nafasi ya waaminio wapya kukua. If you are a new believer and you join a cell group, kama kuna waaminio wapya na wameingia, I can assure you you are going to grow. Na kuhakikishia kwamba utakuwa. And number 10, na ya kumi, cell provide accountability in the church. Kwamba vikundi hivi upeana ile uwazi katika kanisa. And that is very important for us. As a corporate body, we need it. Na hiyo ni nzuri sana kwetu kama mwili wa Kristo tunahitaji. In the 1980s, katika miaka ya 80, there's a church which was near my house. Ilikuwa na kanisa iliyokuwa karibu na nyumba. I was living in Ngara. Kwa naishi pale Ngara. And there's a cinema called Shan Cinema. Kuna sinema ilikuwa hapo karibu. And there's a church that was called Gospel Outreach in that cinema. Na kulikuwa na kanisa pale karibu pia. And you know something? Najua kitu. A man, mtu, who was a CID, ambaye alikuwa ni jasusi, was given an assignment to the church. Akapewa kazi pale kanisani. And a man came and joined the church. Na yule mtu akajiunga na kanisa. And he learned to sing the way Christians sing. Akajifundisha vile Wakristo huwa naimba. And try to excel. Na akajaribu kuendelea. He learned to pray. Some of us Pentecostals learned to pray and move our hands. Na akajifundisha jinsi ya kuomba. But it was all drama. Lakini hiyo yote ilikuwa sarakasi. But actually he appeared to be serious. Lakini alionekana kana kwamba anamaanisha. And finally he was appointed to be an usher. Hatimaye akafanywa kuwa mshauri. Hey, because he's a serious brother. Kwa sababu alionekana. He's coming to every meeting. Anakuja katika kila mikutano. You know, he actually rose to become very close to the pastor. Akazidi kuwa karibu sana na mchungaji. But you know something? Lakini wajua kitu. He was there on a mission. Alikuwa pale kwa sababu ya kazi. Rather than actually kuokoka ama kanisa. And he became so close. Akawa karibu sana. Yet he's not even saved. Na hakuwa ameokoka. All he's doing is drama. Kila alichokuwa akifanya ni sarakasi. And nobody knows where he lives. Na hakuna aliyejua mahali alikokuwa akiishi. There is such a thing as someone can be a saint abroad and a devil at home. Kuna sema kama huo kwamba anaweza kuwa mtakatifu kule nje lakini shetani kule nyumbani. There was in the 70s I was actually attending Valley Road Church. We used to call it Valley Road Church. Miaka sabini alikuwa akishiriki katika kanisa la Another one called Seatham Valley Road. It was a very small congregation. Ilikuwa ni by today's standards. Ilikuwa kidogo wakati ule. But I used to attend that church. Lakini alikuwa anashiriki mahali pale. And there was one man who was a deacon in the church. Ilikuwa na mmoja ambaye alikuwa deacon kanisani. But we discovered. Lakini wakagundua. He was actually living with a second wife. Kwamba alikuwa anaishi na mke wa pili. Not the one he had married officially, a concubine. Sio yule alikuwa amemuoa kiroho. And he had neglected his family. Alikuwa ametupilia mbali jamii yake. But he is serving in the church. Lakini alikuwa anatumika kanisani. And some of us refused to take Holy Communion if it had to be served by such people. Na wengine walikataa kuchukua meza ya Bwana kama. No, we're not going forward. Because we know this guy. Kwa sababu wengi walimjua huyu jamaa. And normally what happens is, na hakika yale ambayo yanafanyika ni big churches, makanisa makubwa, when they don't divide into small groups, wasipojigawa katika vikundi vidogo, you can have crooks in the church, unaweza kuwa na watu wabaya ndani ya kanisa, who may actually be trusted by the pastor and everybody else, ambao wanaweza kuaminiwa, because in the church they appear to be well to do, kwa sababu kanisani wanaonekana kana kwamba wako sawa, but you cannot hide in your home area. Lakini katika mahali unaishi aweza people know you, mahali unaishi watu wanakujua, and as long as you have a home sales, kana kwamba kama vile uko na ile kundi, it means in every locality, na nimeshona kila sehemu, we know what goes on, tunajua kile ambacho kinaendelea. If you are not actually a Christian, kama wewe si, you are not going to fake,
hautaweza kujifanya. Because kwa sababu if you are living in the area where Philadelphia operates, kama unaishi mahali ambako Philadelphia hufanya kazi, the far part will know you are brother Jagger will tell you that way. Mnafikiwa ni huyo ambaye atasema atajua kama ni they will deal with you. Wanaweza kukutana na wewe. Bwana sifiwe. Amen. And so the church has accountability. Na kwa hivyo kanisa inawajibika. We don't have some people who are shining in the church. Tuna watu ambao wanaonekana hapa. Living as devils in their home. Lakini wanaishi kama shetani kule nyumbani. There is accountability. Kuna ile wazi. Sales are a blessing to the church. Makanisa ya kinyumbani ni baraka kwa kanisa. And without sales, na bila haya makanisa, we don't have a clean church. Hatuna kanisa safi. In fact, a lot of churches where there is a lot of impurity. Mahali kuna makanisa ambapo no sales. Ni kwa sababu hakuna makanisa ya kinyumbani. We want purity in the church. Tunataka hali ya usafi kanisani. That will mean that you will never be a leader in this church. Hivyo ni kusema kwamba hautakuwa kiongozi kanisani. You have declared you can never be a leader in this church. Tangaza kwamba huwezi ukawa kiongozi katika kanisa. If you are not a member of ourselves. Kama wewe sio mshirika wa kanisa la kile. And so for you to be recommended for leadership in any department. Niposa wewe ukaweza kuwekwa katika kuwa kiongozi katika. We shall ask the senior leader in your area. Tutauliza kiongozi wa kanisa. To recommend you. Aweze ku. If you're not recommended. Kama hata sema. You can't be a leader in the river church, right? Hauwezi ukawa kiongozi katika. We have decided. The leaders know it. Hilo ni jambo ambalo kama kanisa tumeamua. Bwana asifiwe. Amen. Because kwa sababu we want to maintain integrity. Tunataka kuweka ile hali ya wazi in the church katika kanisa. And may God bless you so much. Na Mungu awabariki sana. How many are members of ASEA? Wangapi ni washirika wa kanisa za kinyumbani? Okay, now put your hand down. Weka mikono chini. How many are convinced that should be members of ASEA? Wangapi wanashawishika kwamba wanastahili kuwa? They are saying I want to be a member of ASEA. Wanasema kwamba wangetaka kuwa wanachama. Put up your hand. Weka mikono juu. Put up your hand if you want to be a member of ASEA. Kama ungetaka kuwa mwanachama wa kanisa la kinyumbani huwa mfano. Nataka muone wewe mchungaji. Because he will give you guidance. Kwa sababu atakupa mwelekeo. Plan some time, come and see him. Panga wakati uje muone. Let's all be members of. Sote tukawa wanachama wa makanisa ya kinyumbani. Bwana asifiwe. Amen. And for some leaders. Na kwa wale viongozi. Please organize how you're going to take possession of that area for Jesus. Panga vile mtamiliki sehemu ile kwa ajili ya Yesu. And may the kingdom of God grow through you. Father, in Jesus' name, we thank you because you are building us. We thank you, King of Glory, because you are using us. And that, Father, your kingdom is growing among us. Now, Father, as we come to the end of our service, we ask that it is missed your blessing and that your grace continue dealing with us. And I pray, Father, the Lord, you're going to bless your people. Father, cause your face to shine upon your children. Be gracious to them. In everything they do, Lord, let your hand be seen, Lord. In their walk, in their work, may your hand be seen, Lord. Fight for them, O God. And Lord, wherever they're involved, may you be involved. Bless their businesses. Bless the work of their hands, Lord. Bless their employment, Father, and increase them and glorify your name. Father, I pray for divine promotion upon your children. The Lord, as they see their hand, your hand upon them, Lord, they shall rejoice. Father, I pray for divine covenant protection as your people travel from day to day. Father, every vehicle they use, we claim they shall be covered with the blood of Jesus. We also pray, Father, that you bless your people with health. That, Lord, give your people long life. That we may serve you here on earth. In the name of Jesus, we thank you and we bless you. In Jesus' name. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. God bless you abundantly.